jana kule Nairobi tulizindua chama ambacho kinaitwa Movement for Change of Democracy. Na kwa sababu gani? Tarehe 20 mwezi Januari au ilani kwa serikali kwa hii serikali ya Bwana Ruto. Tukawaambia tunataka ndani ya siku 10 vitatu vifanyike. Kwanza, gharama ya maisha, bei ya chakula, unga, mafuta, sukari, omo, karo ya shule yashuke chini ndani ya siku 14. Tulifanya jua kuna ile msaada inaitwa subsidies ambayo Bwana Uhuru alikuwa ameweka kusaidia wananchi, na hiyo subsidies walikuwa wameondoa. Tukawaambia warejesha hayo ndani ya siku 14. Pili, tukawaambia tunataka haki ya uchaguzi, electoral justice. Kasema tunataka ile nyungu ya kuweka matokeo ya uchaguzi sawa ifunguliwe, ikaguliwe, ijulikane Ruto alipata ngapi na Raila na Martha walipata ngapi. Tatu, tukamwambia ya kwamba tunataka kuundwa mpya ya tume ya uchaguzi isifanyike na Kenya kwisha peke yao, mpaka waletwe washikadau wote, watu wakae chini wakubali vile hiyo tume itaundwa upya kwa sababu ya kazi ya Bwana Chebucheta, sio hivyo? Haya yalikuwa mambo matatu peke yake. Bwana Ruto hajasema chochote, amekaa kimya, amezidi kufanya mambo yake bila anapenda. Akaweka sahihi ya ile jopo kazi mpya ambayo itaenda kutembea hiyo tume ya uchaguzi, ameweka sahihi, hajasema chochote, ni kama sisi hatukuzungumza. Mambo ya gharama ya maisha yamebaki yale yale, mambo ile ya saba vile vile amesema ati haikubali katiba, hajasema ati saba itapunguliwa. Tulimwambia kwamba tuko sasa na thibitisho ya kwamba matokeo ambayo Hello. Yale matokeo ambayo yalitangazwa na Bwana Chebucheta haikuwa halali. Yale manake walikuwa wanachama saba, kulikuwa huyo Chebucheta na wawili